Hai, kwingine ni kwamba kocha wa timu ya taifa Harambee Stars Sebastian Minye amewatema wachezaji watatu katika kikosi kinachoelekea Ufaransa kwa kambi ya mazoezi ya siku 19. Washambulizi Alan Wanga, Yvonne Souza pamoja na mlinda lango Brian Bwire hawako kwenye kikosi cha wachezaji 27 kitakachofunga safari kesho kuelekea Paris. John Avire wa Sofapaka amemfurahisha kocha pamoja na Masud Juma ambaye kwa sasa hana klabu. Wachezaji Michael Olunga, Ayub Timbe na nahodha Victor Wanyama watajiunga na kikosi nchini Ufaransa. Kenya inachuana na Madagascar na Kongo kwenye mechi za kirafiki kabla ya kuelekea Misri kwa mashindano ya kombe la mataifa bora barani Afrika.